Three people have died while another is nursing serious injuries after the granite they were unloading from a trailer fell on them. The men, part of an eight-man crew unloading the granite at its delivery point in Ruiru, Kiambu County, met their fate after they were unable to lift the heavy material. Authorities are now calling on business owners to prioritize the safety of workers engaging in risky work. Kila wakati, fikiria maisha yako kwanza. Ufikiria maisha yako kwanza uko namna gani. Mwenye mzigo pia, utumie mzigo mkubwa kama hii tumia forklift. Tuache kutumia binadamu kwa kitu ambayo inatayarisha maisha yao. Hata kutoa sauti tu. Ana wenyewe kutoa nduru juu ile ndio walifunikiwa hivyo. Akazima hivyo hivyo sasa tukangana na yetu tukashindwa tutainua hizo mawe. Sasa bado mbaya hao walikuwa wamefunikiwa already watatu. Walikuwa wanne mmoja kasurika kaenda osi. Sasa hao ndio bado tunangana bado tunatoa. Ile road trailer unaona ilikuwa na deliver mzigo hapo wa granite. Alafu watu wakati walikuwa natole na watoa wakazidiwa na yule mzigo. Alafu sasa ikawalalia. Elsewhere, a section of women in Mwingi, Kitui County, held a peaceful protest over the increased cases of donkey theft in the area, calling upon the county and national government to intervene. The women who rely on the donkeys for their livelihood decried what they termed as thriving donkey meat business despite the donkey slaughterhouse at Kithioko Market having been closed. Sisi, ni watetezi wa punda. Ama wa mama wale tunafanya kasi na punda. Tulikuwa kwa barabara siku hii ya leo. Tukikataa biashara ya punda pali popote. Atutaki biashara ya punda iendelee. Punda amekuwa kigezo cha maisha ya wanadamu na pia tumeweza kufadhaika sana hata kwa vikundi vya wamama pia wameweza kufadhaika mno wakati wameweza kusikia kana kwamba punda amekuwa nyama, amekuwa kitoweo, akichinjwa orera orera. Tunamuuliza hata Governor Malombe wa President Ruto wakomeshe hii biashara ya mpunda.